na ulisema madem, congratulations by the way for you. Madem ni wa deadly kwa bunduki kuliko machali. Madem unajua kwa little bit more flexible. Okay. Unajua wana kuna vitu wanafanyaga kwa vidole zao, kwa mwili zao. Yes, yes, yes. Ni mtu ambaye ana flexibility yawe kwa fadhali. Yes. Mwanaume ni mtu ambaye ako rigid kidogo. Okay. Sasa ile bunduki pia ku deal na ile trigger, kuna vile lazima utaikaress. Yes. Kuna vile unaibembeleza. Ndio ina smooth pull. Unajua smooth pull. Sio. lazima uko romantic na bunduki. Kidogo kuna vile iko na heshima yake. Si ati ulinibamba. Ati wale mavijana wanapiga. Unaona kama yule kijana ukimwona wakati amepigwa na yule wakati amegeuka yeye kidole yake ilikuwa ni 20 buta. Yes. Na hiyo kufanya hako anafanya ati kwa sababu anajua anafanya nini. Yes. Ile inaitwa adrenaline dump ama adrenaline rush. Okay. Adrenaline rush mwili ikikuingia, yes, because your system binadamu, defense system ya binadamu imeundwa hivyo. Yes. Ukiona danger, mwili yako automatically inaanza ku secrete some hormones, yes, ambazo zinaanza ku produce more oxygen, inatuma signal kwa akili section moja, inatuma kwa section nyingine, inakwambia hapa kuna balaa. Ukishaona hiyo balaa, unaanza wengine wanaanza kutingi? Okay. Kutingika. Kuna mwingine anatoka mbio. Kuna mwingine anaingia kwa vita. Yes. Badala ya kutoroka ataingia kwa vita. It's called flight or fight. Yes. Because of adrenaline rush or adrenaline dump. And that's what separates the pros from the yes, when you can know how to control it, yes, to your advantage. Na ukienda surgery utolewe adrenaline, wewe sasa ni kaanga manja. Ukienda munitoe adrenaline. Hakuna kitu unaogopa. So mimi ni adrenaline na kuangana nayo. Adrenaline unahitaji. So na wengine wanakimbia kwenda kufanya bungee jumping, wengine, yes, wanakimbia kwenda kufanya sijui nini nini, wengine wanaponye kwenye cage anaingia kule chini kwa mashak. Anatafuta adrenaline. Lakini yake, it's a sort of a high. When you get to it, it gives you extra strength. It makes your vision even the light becomes more, okay, and the activities that you can do are incredible. Wewe ukimwona mtu ambaye ana react kwa adrenaline sasa hivi, yes, kama yule kijana, what happened to him was a reaction of his adrenaline. Oh. Wakati yeye ameamuka kwenda kupiga yule jamaa, that was now a fight. Reflex ya fight than flight. Lakini flight took control wakati ameanza kusikia zile risasi zikapiga, ukimwona akitoka nje akienda na anakuambia he couldn't feel anything, isn't it? Yes, yes. Lakini yes, mwishowe kuna mahali amesikia uchungu kwa mguu. Yes. Because risasi ilipiga bone. Zile zingine zikuwa zinapita through nyama, soft tissue. Yes. But wakati ilipiga bone, ndio alisikia uchungu. Yes. Lakini mahali aliposimamia yeye, yes, ni mbali kwa sababu what was happening was not in his control. Well, now that adrenaline rush. Ah. That is what saved him. Okay. It can either save you. Unaona mtu akienda kugongwa na gari. Yes. Umetembea uone gari, mbona unaruka mara moja? Ah, okay. Lakini ukiambiwa ifanye normally, yes, huwezi. That is a body defense system that actually works in every human being. Okay. Yes. Sawa sawa. Na ukitrain watu, kuna training ya mali, this is for the trained firearm users. Yes. Ukitrain mtu kutumia bunduki, unaweza train mtu pia kunyang'anya mtu bunduki. Sasa hiyo ni extra skills ambazo lazima utakuja ku train. Lazima train wangu sana sana kwa wale watu ambao wamechukua classes za vitu kama Krav Maga, ambaye ni hand to hand combat. Kuna mtu ambaye ametrainiwa something called force on force, ile scenario ambaye unapigana na mtu ambaye unamuona akona bunduki pale na wewe una bunduki hapa, na ikifikia mahali ambaye sasa limekukaribia na mimi yangu imeisha risasi, nitafanya nini? Sitabidi nijue technique ya kuitoa kwa mkono yako. So hizo techniques pia ni vitu ambazo mtu anatrainiwa. They are more or less a specialized training. Sio kitu ambaye ama kuna moja unaweza tu demonstrate ya tu. It's a little bit on the low on a it is a little bit on the low because ubaya yake, yes, ya hiyo demonstration utaweza ka insight mtu mwingine akadhania ni kitu ambaye unaweza kufanya. Na akienda kufanya atapatana na shida.